Okay, I've been in the building. Your boy Victor, still in the building, doing my thing, big things popping. Na lazima ni represent my G-girl, kakawaida. Yeah, 20. Aha! Usani bia ni kazi, na mina wambia wazi, msikie pia wazazi. Kazi ni kazi, boro pate yako. Yeah, na inabamba juu ama ni aje nesipi.